Hiyo ni gani madam? Hi. What are you selling kama huna TTTJ? TTTJ. Hey, ile juice ya tamarindo tree tomato. Oh, tamarindo tree tomato. Ah, si ungesema hivyo. Iko customer. Hey, ndio hii hapa. How much? Sasa, wewe tu hiyo unaita TT. Mimi nataka BFF. Sasa hiyo ndio shilingi. Kai hii ni how much? Ni 100 tu. Si pesa mingi, just 100. Acha kama ingekuwa 1000, hata ningenunua. Si ni baki na change. Hapana, nirudishie change tu ya kesho. Asante. Sawa. The tamarindo tree tomato juice. Nataka gatu duda. Tamarillo juice and tamarillo jam. The tree, tomato whey.